Medhuvari. Yes. E county sita anoka. Ni kwa na Medhuvari. Yes. In the time Nairobi was a city commission, was he head yari under some form of receivership. Time it was a commission. Na NMS. Yes. There's a time kwa Nairobi City Commission. I remember that told my late father for the many years he has been working. Now we shall go revert back to normalcy. Wakona kidu geta go the mayor post. Yes. Getekia mayor. Mayor le utio make heririo go kan governor. Na mayor they had the colonial of a deed title. His worship. The mayor. Yes. His worship, the mayor. Diki wa Theka. His worship, the mayor, Diki wa Weru. His worship, the mayor, Kengori. His worship, the mayor, Councillor Majiwa. Just to name them but a few. Mayor siya kirekulea kwa kirima tao ni mane ne mare. Yes. Na municipal. Tiadweke mage kiri kana mayor nasa ni kahara. Yeah, usiono wa atene. Ni atene. Hey. Yes. Adumane na ilo vihide ya mayor kaharari. Yes. Moki itena ilo vitene. Yeah, ni atene. Na mayor le, niya ina mwa. The watch of Kawakai, you are mysterious because it's a very expensive gold chain. Yeah, kina gonna me Mugade wa mea. Yes, Namea, eh? Naka, you don't want a cajuras. And I think we should have just maintained that. Gatiba Katuado, Dekiri, yes, and the two are blue, Tirama Udumuno. Tato was here, me and everybody govern. No, no, I get through. No, I'm not carrying bara. Yes. We see that we're not carrying the ahead day ori. Mario Siasa iniri. Nia Kadus. He has been around. Yes. There's even a time set the horror and ori. Go out to a kid that will eat the idea. See, Karagiro, Nema Kaji, Rama, see, Daddy. See the meat. Tom Harrow, I can eat it. Yes. Wait, are the cow that's one night? Niaoge shamuro moto ma. Yekwa ruti yoko orokuwa guku. Yekwa ruta kau nuga kuwezo kera tukuri aliri. County ya Sebre. Ya kuri aguto Wajir. County ya Wajia. Yes. County 0080. Yeah. Kuna temu yoko neda ine. Yes. Mega kuwa ne tuwa kara. Mega. MC wako guweta wa agwesia ni wodi eto wa gala. Yes. Wa gala. Yes. Ni ago tudore ta kaodokwa. Ni ado jo no mati dega mwa. No we set the strategic ali murango ide. Yes. Messi aigira amiguira. Ni mari Messi ri aigira ganiga yaigu haria. Debate ge kasia. Ni shikaro ikabia officially. Yes. Yo kire okite. Baigwa. Let's take it to Bombafu. And they get to. Let's take it to the Balogo Wabi. Now, Belega Balogo speak, when the Belega Wabi speak, Agani. At a couple of Belega Guahufa letter. Baratapua. No, I couldn't get to Fajaka. I had to watch it. But Bal was a petition at the moment. I didn't know it. Get away to Makadi budget. A budget here, our account. Yes. At 2024, 2025. Budget, you're all Wakahora. Almost the mass stage, an attempted coup. Mena, a smile. Kama Wakati and Okuja. Wakasi, I could take. Kalibrambolango. Wakakisa the Kalibrambolango mna hii. Bigger sweep. Anguka nae. Gabra wana anguka nae. Uwa jugua mess. Toroka. Mwame kujugua mess. Tunubatia ya black chocolate. Maha!
Wewe! Ibrahim! Wewe ni malaki wapi? Messi ya spiga! Kama wewe mara umefata! Oka guwa ni oro! Iyo Messi ya wajiri kama tumusipu uro baba! Kama ya maanaume, fata mimi haye. Bala wosu bitishi baje sisi bala kubaleana. Kwani nye inogulu begeru. Kama tupusipa lasu na angelua. Kanoku wale. Kwa hiyo tiwa aluri mpati. Apana. Na dali mwena wa gavana. Apana. Spika hile kuwa. Watarba kipra ala kuza. Harka tabul ma. Wawa. Ongea tu kama nga hambo, kama nguja hapo sisi ndilo wawe. Sisa habano nunuwa onge yako. Ata angalia, angalia assembly yetu nga kama shule. Tengelezi msuri kama Nairobi. Assembly yao, ina murago kuro matu kama aluko onko. Mezi ya ukiti yo kahora. Ayo, ae, warga. Wana ene wabi semana balek hay kitu mana balek hay kitu shawrgar wona ulisa anguga na e bombaf bombaf anguga na e mesi na ndwe agako woti rogi todo madirio mabi no adozio na dona bijasia kaunti ya sebu ni dayari gwatiri yes adozio na nigo mayagwo biyanyinge nya cia guthairirwo ni eh ni nginya cia asal niki gato mama ke kaunti ya sebu ni cia equalization itari nari yes ekiana ma bije ikoro hari agwa sirio makutano hari hari asagana ki meto mautisa na yo disenta kama tuwala abi yako asa asa mbrewa na hana bodru oh they should put up a nice facility yenye naweka tu besa besa nukula nukula hata wa hata assembly yetu anaga kama go down akuma na waheshimua the ladies good morning Mwani leo no maigire ire bumage kwa. Ah maugire bu. Wa bar biga duru. Un biga duru ya ketugani shorgani. Ba Fatima. Ya masa. Na ndere siria mauma na mufango ya akugutha miss. Yes. Eh to nduma ukite assembly matari tai. Ni mego vaganite. Akwa aye. Ibrahim. Itwarga. Itwarga abba. Ambe ismaala be ankusha. Aye. Mahamed Koja Sari Sekia bolo bolo Bana ambi watu Iye watu wakati leta hii miss Bana faa tai Tai nasaidia watu kufruto uo shinko Tanyonga bela Tai na nyonga Tai takua wa taimba lumbo ya kunyungwa Tai fapapa bana vayu Weke shati hiko fufungo na kibatana Fufungo na kibatana sasa Wakati hii ruguja Wewe tu nakaa na kama mtu akuna kitu kuna kitu wala banga wakati anafika tu frame ya mlango na mnahi big bumbuasi mkuu wa Messi ni amakire ye diwe ni ndio utajita ke ndo takeu abira nyitiro ha kahutiro aga shaura gari wewe Ana mama kugwe tanyina. Wala wahya kitu gari wewe. Audio kuma kudini. Message na times. Haya. Nini hapa mkoba lango? Wana ulisa nini mese? Kwa gosi kushakwenda. Heo kimiruwa kuhudi Meme na ambia waba ile ngume mene na begwa haba Ngume na begwa ngume haba Meshukio na siba Aje Meme hata sae Wanaume mene sika na sungumza na sobrano Nimebega Kuga hulene Kazi ni yake duwale ya mutu mire jesi Duwale kama wale jesi ili kwa ya jensi Walbakisha Tu mau azir aja, tu mau azir,
Nani araumia kwa jeshi? Mesa anakwenda. Atulu pelekwa wapi? Walilo ametito. Aya hata ndoare. Uko msituni? Msitu gani aya? No, mimi nasiku. What I'm telling you, mpeleko kwa msitu sasa. Mimi ni waziri first three. Wana toa wewe kwa jeshi na peleka msitu. Transfer ina gani hiyo? Basi begea Nurdin. Begea Haji. Kimeka matano wa? Kimeka matano wa wajia. Yika na mezi nisho kila uki onaka. Tonyonia tahatari do giri hawa dhiere ile. Mudhia dhiri adhiete. Adhiri adhiete. Adhiri adhiete. Aye. Walu disha. Ya bara yako. Se la queda nada te mai.